Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama familia wako hapa. This is a moment that the family should be. Hii ni wakati ambaye familia yake inafaa kukua hapa. Na sisi tachukua muda kwa sababu muda wetu umeyoyoma. Kwa majina ni Joab Othasha. Kutoka Kisumu kanisa la City of Hope Worship Center. Kule ndipo ninahudumu kama mchungaji. Ningependa kuteta rambirambi zangu kanisa pamoja na wale wote ambao wamekuwa wakihudumu pamoja na ndugu yetu Bryson. Tulimpenda, lakini Mungu naye ana mipango yake. Miaka 43 peke yake amemchukua. But I want to thank God. Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya jambo moja. Na kila mtu ambaye alisimama hapa aliomba maombi. And that's very important. Na hiyo ni ya muhimu sana. Kila mtu ambaye alisimama hapa alisema mtuombee. And there's nothing else that tunataka kufanya hapa ya muhimu sana ila kumwambia Mungu asante na yale ambao watu walikuwa nao katika roho yao yote itimilike. Amina. And that's why I just want to read a scripture. Then after reading the scripture, nataka nisome andiko tu, I want us to move forward. Ili kisha tukaweze kuendelea mbele. My friend Bryson is gone to be with the Lord. Rafiki yangu Bryson ameenda kupumzika na Bwana. But the Bible tells me in the book of Psalms 103 15 to 17. Na maandiko yananiambia katika Zaburi 103 mstari wa 105, as for man his days are like grass. Kwamba kwa mwanadamu siku zake maisha yake ni kama nyasi. As flower of the field so he flourishes. Ni kama maua inayong'aa na kunyauka. For the wind passes over it and it is gone. Upepo unapiga juu yake na kisha unapita. Hallelujah. And its place remembers it no more. Lakini kutoka milele hata milele upendo wa Bwana uko. A man has his days. They are like the grass that we are walking on. Kwamba mwanadamu ni kama manyasi haya tunayotembea juu yake. He's like a flower. Ni kama ua la shambani. That is passing by every shaking of the wind. Amina, ambaye kila upepo upitia. When it has withered. Wakati umenyauka. And so today, wakati kama huu, wewe na mimi tutakana tuangalie maisha yetu very keenly. Ya kwa mbili nasema, mtu ni kama nyasi, ni kama maua. Anaponyauka, mawimbi yakija yanafanya nini? Yanafagia yale maua. Na yakishafagiliwa yale maua, pale mahali ambapo maua ilikuwa imemea haimkumbuki tena. Mahala ambapo maua, wewe na mimi, tulifanya nini? Tulipandwa, wewe na mimi tukafanya miujiza, wewe na mimi tukafanya kazi, wewe na mimi tukazaa watoto. Siku ambayo wewe na mimi tutaenda, hapo mahali ambapo tulifanya miujiza na maajabu, haitatukumbuka. Itakuwa imetusahau. We are like grass. Sisi ni kama maua. We are like a flower. Sisi ni kama ua lililo shambani. That withers away. Ambaye unyauka na kutoweka. And so we want to encourage one another. Na ndio maana tunataka tuimize kila mmoja wetu. But the Lord is near to them. Amina. That are weeping. Kwamba Bwana yu karibu na wao wanaoomboleza. Those that are heartbroken. Hao ambao wamevunjika mioyo. You and I who have come here. Wewe na mimi ambaye tumekuja hapa. Heartbroken.
Watu ambaye mioyo yao imevunjika. God is near to you. Bwana yu karibu nasi. But he's reminding you and I. Lakini anakukumbusha wewe na mimi. You are like grass. Kwamba sisi ni kama maua. You are like a flower. Sisi ni kama manyasi. That when it is withered. Kwamba wakati unapokauka. And the wind comes and blows it away. Na uvumba unapokuja na kuifuliza. That business of yours will not know you anymore. Hiyo biashara yako haitakutambua tena. Even your church will not know you anymore. Hata kanisa yako haitakukumbuka tena. Some of us even our children will not know us anymore. Wengine watu hata watoto wetu hawatatukumbuka tena. Some of us. Wengine watu. Even our fathers and mothers will forget us. Hata baba zetu na mama zetu watatusahau. That's the reality of life. Hiyo ndio ukweli wa maisha. And so if you know. Na kwa hivyo kama unajua. This man sleeping here. Kwamba huyu anayelala hapa. Was like grass yesterday. Kwamba alikuwa kama manyasi jana. Was like a flower. Alikuwa kama ua shambani. We have said good things about Bryson. Tumenena maneno mazuri juu ya Bryson. We have cried over Bryson. Tumelia juu ya Bryson. We've asked God why. Tumemuulizia Bwana kwa nini. But he's reminding us today. Lakini Bwana anatukumbusha tena. We are just like grass. Kwamba sisi wanadamu maisha yetu ni kama manyasi. He was just a flower. Sisi ni kama ua la shambani. He has withered off. Yeye amenyauka. And even this field here. Na hata hii uwanja hapa. Where now we are praising him. Ah, wakati tunaposifu. As a man who was good. Kama yule mtu aliyekuwa mwema. A man who loved his children. Mtu aliyependa watoto wake. This field here. Hii uwanja hapa. We'll forget him tomorrow. Itamsahau Bryson kesho. The only person. Yule mtu wa pekee. Who will never forsake you. Ambaye hata kusahau na kukuachilia. Is Jesus Christ the Son of the Living God. Amina, basi ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. He's the only one you can depend on. Yeye peke yake ndiye tunaweza kumtumainia. Because if you sleep like our brother is sleeping. Kwa sababu ukilala jinsi ndugu yetu amelala. In the Lord Jesus Christ. Katika Bwana Yesu Kristo. Then you are going to eternity. Hiyo basi inamaanisha wewe utaenda katika milele. We are not going to forget you. Katika maneno mengine ni kwamba hatutakusahau. One day. Siku moja. When we come to heaven. Wakati tutakapokuja mbinguni. We shall meet you again. Tutakutana na wewe tena. Are we going to meet you? Je, tutawahi kukutana na wewe? You sitting here looking at me. Wewe ambaye umeketi hapo unanitazama. Are you going to heaven? Je, utaenda mbinguni? Or is this field going to forget about you? Ama hii uwanja itaenda kukusahau kabisa. A flower. Je, wewe ni kama maua. That will wither tomorrow. Ambayo itakauka kesho. And people will say once upon a time. Na watu watasema hapo zamani za kale. There was a servant of God. Palikuwa na mtumishi wa Mungu. Once upon a time there was a servant. Kwamba hapo nyakati za kale palikuwa na mtumishi. In other words, they have forgotten you. Pengine utakuwa umekusahau. The only person. Yule mtu wa pekee that we need to look forward to. Ambaye inafaa tumtazamie. That we know that we will never be forgotten. Ambaye tunajua kwamba hata tusahau. We don't wither away. Yeah, hatumnyauki kwa njia. We don't dry up. Yeah, hatumkauki. We only sleep. Sisi kwake tunalala. And when we have slept. Na wakati tumelala kwa Bwana. We're waiting for him to come back. Tunangojea kurudi kwa Yesu. And in glory to take us together with him. Amen. Jesus, the Son of the Living God. Yes, mwana wa Mungu. He's the one I'm introducing to somebody today. Yeah, ndiye nitamtambulisha kwa mtu leo. I know you've been going to church every morning and every day. Unakuwa ukienda kanisani kila asubuhi. I know you're a reverend, you're a bishop. Najua wewe ni kasisi askofu. That does not matter, you're a mama kanisa. Hiyo haijalishi hata kama wewe ni mama kanisa. You sing in a choir, that does not matter. Hata kama wewe ni mwimbaji huko haijalishi. You know Jesus as your personal savior. Inafaa umjue Bwana Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Hallelujah. That's the most important thing. Hiyo ndio jambo la muhimu. Why have we come here? Kwa nini tumekuja hapa? To celebrate a life of someone. Kuweza kufurahia maisha ya mtu. Who at the last moment. Mtu ambaye dakika zake za mwisho. After being taught well in the things of God. Baada ya kufanya vizuri katika vitu vya Bwana. He knew one thing. Alijua na kutambua kitu hicho. I cannot enter heaven the way I am. My God. Kuna vile inafaa nianze kumnenea Mungu wangu. I'm starting telling God I'm sorry. For
church. Pia nimepiga kikao kwa kanisa. But I was not faithful to you. Lakini mimi sikuwa mwaminifu kwa. I brought up good children on this world. Nimewaleta watoto wazuri katika dunia hii. I was not faithful to you. Lakini sikuwa mwaminifu kwako. Are you one of those? Je, wewe ni mmoja wao? That are saying, Lord Jesus. Ambaye anastahili kutubu na yasema Bwana Yesu. I've been going to church every day. Ni kweli kwamba nimekuwa nikienda kanisani kila asubuhi. I pray every morning. Naomba kila asubuhi. But deep inside of me. Lakini ndani ya moyo wangu. I am a sinner. Mimi ni mwenye dhambi. I need help. Ninahitaji msaada. We cannot come here. Hatuwezi kuja hapa. And cry over Bryson's body. Na kulia juu ya mwili wa Bryson. Speak good things about Bryson. Na kusema maneno mazuri juu yake. And not see him again. Na kisha tukose kuja kuonana na Yesu siku moja. For me it will be a waste of your money coming here. Kama kwangu mimi itakuwa ni kama kuharibu pesa zetu kuja hapa. It will be a show that you just came to show off. Kwetu itakuwa ni kama tumekuja kunyonyesha sana. Here with Jesus. Kama tuishi hapa duniani na Yesu. If you don't give your life to Jesus. Kama tupeane maisha yako kwa Yesu. So that you can jump up and down here. Ili uweze kuruka ruka juu na chini. Say, my brother, I loved you. Nikisema brother, ndugu yangu nakupenda. It's just a matter of time. Ni muda tu, ni muda tu. And I will see you again. Na kisha tutaonana tena mbinguni. And tell the Lord, wipe my tears. Na kisha nimwambie Bwana nipanguze machozi yangu. Oh, remove my stress. Oh, ndoa kila wasiwasi. Give me peace. Nipatie amani. And the joy of the day. Na furaha ile ya siku. How many of us here? Wangapi wetu basi hapa? Can raise their hands today. Ambaye wanaweza inua mikono yao leo. And say, Bryson. Na kusema Bryson. I shall meet you again. Oh, tutakutana tena. Because I know Jesus. Kwa maana mimi namtambua Yesu. I love Jesus. Kwamba mimi nampenda Yesu. Because I'm born again. Kwa maana mimi nimeokoka. Because I know. Kwa sababu najua. One day when I also sleep. Siku moja mimi pia nitakapolala. Waiting on you, Lord Jesus. Nikimngojea huyu Bwana Yesu. I shall be raptured together with you. Mimi pia nitanyakuliwa na yeye. How many of us here? Wangapi watu wako na uhakika? I say Jesus is Lord. Wakisema kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wao. How many of us seated here today? Wangapi watu ambao wamekaa hapa? Can stop crying. Wanaweza kukomesha kulia. And start having joy. Na kisha waanze kuwa na furaha ndani yao. Jump up and down. Wakirukaruka juu na chini. Say hallelujah Jesus. Wakisema hallelujah Yesu. You have done well, let my brother go. Oh, prepare a place for me. Ndio umefanya vizuri, wacha ndugu yangu aende, mimi pia naenda kuniandalia mahali. Or have your traditions that are holding you down. Ama pengine kuna zile tamaduni ambazo zimekushikilia. Sasa that are holding you down. Ama pengine mama kanisa zimekushikilia. Because even us as men and women of God. Kwa maana sisi kama watumishi wa Mungu. We have also taken certain cultures. Tumechukua tamaduni zingine. Certain customs. Na tukaziweka kama mila. And we have made them part of the church. Na tukazifanya kuwa sehemu ya kanisa. Because we are afraid to lose our members. Kwa sababu tunaogopa kupoteza washirika. But we are taking them to hell. Na kumbe tunawapeleka jehanamu. The things that they are doing. Kuna baadhi ya vitu wanavyofanya. They are not please our Lord Jesus. Having furahishi Mungu wetu aliye mbinguni. How many of us here? Wangapi watu hapa? That have not gone to a witch doctor. Ambaye hajaenda kwa mganga. They said they are born again. Na wanasema tu wameokoka. But when trouble comes. Lakini shida ikiwapata. When problems knock the door. Wakati shida imebisha malango yao. They go to a witch doctor. Wanaenda kwa mganga. Say we have come. Wanasema mganga tumekuja. They are killing our children. Wanaua watoto wetu. So protect us. Kwa hivyo tumlinde. So that we don't bury another child. Ati mposa ndo tusizike mtoto mwingine. How many of us will leave this place? Wangapi watu tukitoka mali hapa? And start dancing around the grave of our brother. Na wataanza kuenda usiku kucheza cheza wakirukaruka kwa kaburi ya ndugu yake. Grave of our brother. Watazunguka zunguka kaburi ya ndugu yake. That they must fulfill traditions. Ati kwa sababu lazima wapalize wale. What they are doing. Hawajui kwamba chenye wanafanya. They are pissing the spirits of the dead. Kwamba wanachochea na kumuudhi ile roho aliyekufa. Demons will enter you. Nakwambia mapepo zitakuingia wewe. Spirits will enter you. Maroho chafu zitakuingia. As you are joking around with them. Kwa maana umeenda
kaburini. When you are sleeping, you are going there. Wewe umeenda kuasumbua mahali wanalala. And you are doing your abracadabra. Na wewe unaenda huko unafanya kagabada. This is our tradition. Kama hii ni mila yetu. No wonder, no wonder. Kumbe, kumbe. Another death after another death. Kwa maana kuna kifo baada ya kifo. Because those spirits will tell you. Kwa maana hizo roho zitakwambia. Has to be quiet. Ili sisi tunyamazishwe. Live as another one. Lazima utupatie mtoto mwingine. How many of us? Wangapi wetu hapa? After we are gone. Kisha baada ya sisi kwenda. We'll go back to this family. Watarudi tena kwa hii familia. I say you know. Hatu wakiwaambia mnajua. There was some tea that we didn't take. Oh, kuna chai ambayo tukuchukua. This after these days. Sasa unajua baada ya siku kadhaa. We are going to take this tea. Sasa inafaa tukunywe chai fulani. After these days. Baada ya siku kadhaa. There's another animal we didn't kill. Tena kuna mnyama ambayo tukumchinja. We need to kill that animal. Hatu tunafaa kumchinja mnyama fulani. Where is it written in the Bible? Imeandikwa kwa Biblia gani wewe? That's why children of God. Hii ndio maana watoto wa Mungu. We get into problems after problems. Tunaingia shida baada ya shida. It is us who go and disturb the spirits where they are resting. Maana ni sisi ambao tunaenda kuasumbua mapepo mahali ambapo wanalala. Here we are. Halafu tunawaambia hapa sisi we have come. Hata kwamba tumekuja. Speak to us. Hata tuneneeni nyinyi. Speak to us. Hata tuneneeni. Oh blessing, speak to us. Oh blessing, tuongeleshe leo. Listen to me, children of God. Hebu nisikizeni watoto wa Mungu. Because I'm finishing. Kwa maana mimi nimemaliza. The only way you can get out of this kind of trap. Njia ya pekee ambayo tunaweza toka katika shida hii. The only way you can get salvation. Njia ya pekee ambayo unaweza kupokea na wokovu. By accepting Jesus as your personal savior. Hakuna njia nyingine ni kumwamini Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha. No other way. Maana hakuna njia nyingine. Like our brother did. Kama ndugu yetu alivyofanya. He said I want to get saved. Alisema nataka nikaokolewe. Because I am want to go to heaven. Kwa maana nataka niende mbinguni. I don't want to go to hell. Sitaki kwenda jehanamu. I've gone through enough hell. Nimetembea katika jehanamu. My body has been tormented. Mwili wangu umeteswa. When I spoke to him last. Wakati niliponena na yeye mara ya mwisho. He said pastor pray for me. Aliniambia mchungaji omba pamoja na mimi. I can take care of my children. Ili kuomba nikaweze kuwalinda watoto wangu. He said pastor pray for me. Aliniambia mchungaji niombee. Because I know if you pray. Maana najua ukiniombea. I will not die. Mimi sitakufa. He said. Aliniambia. Pastor pray for me. Mchungaji omba na mimi. Because I know. Kwa maana najua. That God has given you. Kwa maana Mungu amekupatia wewe. Authority over death. Amina mamlaka juu ya kifo. I said it is not me. Nikamwambia sio mimi. There is somebody that I carry. Lakini kuna mtu ambaye nimembeba. His name is Jesus. Kwamba jina lake ni yeye. The Holy Spirit is in me. Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. When your faith and my faith connect. Wakati imani yako na yangu imeshikamana. Then divinity meets you. Basi hapo uungu unakutana na power of God comes to do a miracle. Hallelujah. Na nguvu za Mungu zinakuja kutenda miujiza. It's not about man. Sio kumhusu mwanadamu. It's about Jesus. Ni kumhusu Yesu Kristo. It's about Jesus. Ni kumhusu Yesu Kristo. Ask my friends in the Salvation Army today. Hebu waulize ndugu zao katika jeshi la wokovu. Our churches are getting smaller and smaller. Siku hizi makanisa zetu idadi inapungua ikipungua. In numbers we are getting smaller. Katika idadi ya hesabu ya watu tunabaki wachache. You think you have 50 people in the next 6 months you only have 30. Unafikiria ulikuwa na watu 50 baada ya miezi kadhaa umebaki na watu 30. The devil is working very hard. Kwa maana shetani anafanya kazi kwa bidii. To show them alternatives. Kuonyesha njia mbadala. Away from Jesus. Kutokana na Yesu. To show them another way. Anaonyesha njia nyingine. Away from the way and the truth and life. Anaonyesha njia ambayo si ya kweli. And so they get lost. Kwa hivyo wanapotea. And when they get lost. Na wakishapotea. You have lost them in your church. Umepoteza kwa kanisa yako. You have lost them in my church. Mimi pia nimepoteza kanisani mwangu. When people were calling on prayer here, wakati watu walipokuwa wakiitia maombi hapa, they were calling on prayer. Walikuwa wanaitia maombi because of these many diversions. Kwa ajili ya mambo haya ambayo zimefanyika. Many tricks that the enemy is using. Hizi ujanja na mbinu ambazo shetani anatumia. The people of God.
presence of God. Kutoka katika uwepo wa Bwana. I want to speak to somebody this afternoon. Nataka ninene na mtu wa dhuhuri ya leo. Someone who is ready to say. Mtu ambaye yuko tayari kusema. That I have been doing all these things you're talking about. Kama nimekuwa nikifanya mambo haya hata mchungaji umesema. I have not been faithful. Mimi sijakuwa mwaminifu kwa Mungu. But I've come to the Messiah today. Lakini leo nimekuja mahali hapa. And I have heard the news. Na sasa nimesikia habari. Jesus is the way. Kwamba Yesu the life. Kwamba Yesu ndiye njia kweli na uzima wa milele. No other way. Kwamba hakuna njia nyingine. Jesus. Kwamba njia ni Yesu pekee. I want to get rid of this issue. Nataka nitokane na mambo haya. That is disturbing my life. Ambayo yanasumbua maisha yangu. Brethren, if you accept Jesus. Wapendwa, ukimkubalia yeye. And filled by the Holy Spirit. Amina, kisha ujazwe na Roho Mtakatifu. Some of these things we are crying about here. Hivi vitu tunavyolia hapa. Will disappear by themselves. Na kwambia vitatoka peke yao. Because the fire of God. Kwa maana moto. Jesus. Jina la Yesu. Blood of Jesus. Damu ya Yesu. It's so powerful. Ina nguvu. Any demon to penetrate. Hakuna pepo anaweza furukuta. Too powerful. Ni yenye nguvu sana. All you need. Kile ambacho unahitaji dadaiti. Is Jesus. Ni Yesu peke yake. Mama, all you need. Mama yetu, kile ambacho tunahitaji. Is Jesus. Ni kumuinua tu Yesu peke yake. When he's around, when you call on him. Yesu akiwa karibu na sisi na tumuitie jina lake. This Jesus that I know. Huyu Yesu ambaye ninamjua. That has set me free. Ambaye aliniweka huru. This Jesus that I know. Huyu Yesu ninayemtambua. Whose name I call. Ambaye jina lake nikiliita. And he acts. Na kuambia ana. This Jesus that I know. Ni Yesu ambaye ninamjua. Is the same yesterday, today and forever. Ni Yesu yule jana, leo na hata milele. He will do it for you. Hata kufanyia wewe. The spirit of death will be cut off from your life. Amen. The raw kifo ataondolewa katika maisha. The chains of poverty will be broken from your life. Hallelujah. Roho za umasikini zitakemewa kwa maisha. Premature death will go from your family. Utukufu, kifo vya mapema vitaondolewa kwa jamii yako. Hey. Ndio. Hallelujah. All you need is Jesus. Ile unahitaji ni Yesu tu. You don't need a witch doctor, a witch, and a sorcerer or something. Hawitaji mchawi wala waganga. I don't know where the family is. Sijui kama familia iko. I'm finishing my preaching. Mimi nimemaliza tena mahubiri yangu. I want the family to come here. Na ningependa familia basi kuje hapa. And if they are not there. Na kama wako hapo basi. Then their time is over. Basi wajue dawa umeisha. Because I'm finishing. Kwa maana mimi natamatisha. Hallelujah. Hallelujah. You are like grass. Wewe ni kama manyasi. You are a flower. Wewe ni kama ua. When you wither. Wakati unanyauka. And the wind comes and blows you away. Na upepo ukuje ukuvumbe. Where you are blossoming. Wewe mahali ambapo ukuwa ukinawiri. We never remember you again. Hawatakukumbuka tena. You have gone. Wewe utakuwa umeenda. Do you want to go like that? Wapi ungependa kwenda hivyo? To be forgotten by every place that I talk. Ungependa usaulike na kila mahali na kila kitu? I don't want to be forgotten. Mimi singependa nisaulike. I want people to come one day. Mimi ningependa watu waje siku moja. I said there was a man. Na wasema palikuwa na mtu. In the city of Hope Worship Center. Katika mji wa kanisa Tumaini. The spirit of that man lives on. Hakika roho mtu huyo unaishi. Because even in his grave. Kwa maana hata katika kaburi yake. When you just go and you can touch the bones in his grave. Ukienda tu ukigusa mifupa kaburi lake. Get healed. Na kuambia wagonjwa wanapata kuponywa. I don't want to be forgotten. Mimi singependa nikasaulike. When I've labored so much. Kama nimeshafanya kazi sana. When I've led so many people to Christ. Wakati nimeongoza watu wengi kwa Yesu Kristo. When I've been a kingdom for Jesus. Wakati ambapo nimepigania ufalme wa mbinguni. I don't want to be forgotten. Ningependa nikapata kusaulika. I want everybody to remember. Ningependa kila mmoja akanikumbuke. Whenever they pass. Kila wakati wakipita. Around my house. Wakipita karibu na nyumba yangu. I want them to say one day. Ningependa waseme siku moja. I live the man here. Kwa paliishi mtu hapa. When I pass this place. Wakati ninapita hiyo sehemu. Feel the anointing of God. Wanaishi mpaka wa Mungu. Feel the power of God. Wanaishi nguvu za Mungu. Everything that you need. Kila kitu unachohitaji. Is in Christ Jesus.
Jesus. There is nothing out of Christ. Everything you want to achieve is achievable in Christ. But you got to give your life to Him. You got to say, Jesus, here I am. I'm a sinner. But today, I repent of my sin. I give you my life. Oh my God, my God. Do I have somebody who's listening to me? I don't know whether there's a woman who's listening to me. Or there's a man who's listening to me. Because I feel the power of God in your mind. And yokes are going to be broken. And the powers of darkness will vanish. Because my God, whom I trust in, He's already saying, I have visited already. I am here. Tell me what you want. Tell me what you want me to do. Tell me what you want for this family. Tell me I will accomplish it now. I don't know whether you are sitting down there and your heart desires that you be born again. As I pray for this family, close your eyes and talk to your God. You know there are times when we tell people about Christ, we are joking. I have seen incidences. I have met people who said you talked about Jesus yesterday. If only I took him yesterday, this calamity will not come to my house. I'm speaking to a woman there. You have so many problems. Nothing is moving in your life. You receive Jesus today. You receive Jesus today. He's going to intervene. Your family. So to heal you. To provide for you. Because He is Yahweh. I don't know whether I have somebody on this side. I'm saying I love you, Jesus. I want to be your son. I want to accept it. Because we don't know about tomorrow. I don't know what is going to happen this afternoon. But when we accept Christ, the protection of the Lord comes around us, around about us. There's no demon, no power of darkness. There's a man or a woman who is sincerely born again. I'm not talking about you playing around games in church. Whether you just walk into church and you always just think you are born again. Maybe you just said one day that I am born again because a pastor was telling you get born again. So I'm telling you not to stand up. That's why I'm telling you to close your eyes and talk to your God. It must come from your heart. And by your mouth you must confess that Jesus is Lord. And then you will be born again. And your life will never remain the same. Because our God is a changing God. He's an uplifting God. Faithful God, a merciful God, He's a good God. Even today, He's listening to your cries. He knows what you need. He knows what you want. He understands what you're going through. As a family, you've gone through a lot.